Lengo la ziara hizi kama alivyoeleza siku zile ni kufuatilia utendaji kazi wa watendaji wake pamoja na utekelezaji wa ahadi za serikali na ilani ya chama kwa ujumla. Sasa siku imekaribia na alikuwa na azma ya kufanya mwanzoni mwa mwezi huu. Lakini kama mjuavyo, Mheshimiwa Rais ni mtu wa watu na anaguswa na hisia za watu. Mwanzoni mwa mwezi huu tulikuwa na tukio kubwa la kijamii, kidini la Eid al-Haj. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alipisha ile wiki ipite ili tuanze ziara zetu kwa ufanisi tunaweza kusema. Tarehe 16, 17, 18, tutaanza mjini Magharibi. 19, 20, 21, kaskazini Unguja. 22, 23, kusini Unguja. Baada hapo, tutafunga safari kuelekea Pemba sasa. Kule tutakuwa na tarehe 25, 26, tutafanya kaskazini Pemba na 27, 28, kusini Pemba. Kutakuwa na tukio moja ambalo litapelekea kuongeza muda wa uwepo wetu kule Pemba, tukio hili la wanafunzi ambao wamefanya vizuri katika mitihani yao ya kidato cha 6 na 4. Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema hapo awali, kwamba ni mtu wa watu. Asingependa juhudi za wazee au za vijana wetu zipite tu hivi hivi bila ya kudhukuriwa na serikali. Kwa hiyo akaongeza siku moja maalum kule Pemba ili ale chakula cha mchana na wanafunzi wale waliofanya vizuri. Kwa hiyo tarehe 29 itakuwa ni miongoni mwa ratiba za ziara. Sasa hiyo ni rasmi imeingizwa kwenye ziara zetu. Sasa katika ziara hizi kutakuwa kuna utembeleaji, ukaguzi na uwekaji wa mawe msingi wa miradi ile. Ukiondoa ile ya uviko, ipo mingine ambayo iko nje ya uviko, kuna hata miradi ya watu binafsi. Kwa mfano Magharibi B, kuna viwanja vya watoto. Ule ni mradi wa mtu binafsi, lakini Mheshimiwa Rais kwa kutambua juhudi za wananchi wake, nao pia ameubariki hata utembelea na kujionea nini kinafanyika hapa. Lakini vile vile kuna masuala ya wajasiriamali wa bodaboda. Pemba kule Gombani zitagawiwa bodaboda zipatazo 50. Zote zile ziko 250 kwa kila mkoa. Lakini pale zitakazogawiwa zitakuwa ni 50. Si namba ndogo, na kutokana na ufinyu wa muda 50 zinatosha kwa siku hiyo.